إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وبنزي ومني تنمشكور الله تبارك وتعالى kwa kutupa uhai tukaweza kukutana katika nyumba hii tukufu ya Allah tabarak wa taala, na haikuwa kukutana kwetu ila ni mapenzi yetu kwa dini yake Allah. Tumuomba Allah atupe thabati katika dini yake, atujalie ni waumini ambao watampenda Allah na mtume wao na kukipenda kitabu chao, waumini ambao matarajio yao ni kuwa wacha Mungu mbele ya Mola wao. Muhadhara wetu una unwani ile ile tulokuwa nayo katika khutba yetu. Khutba yetu leo tulizungumzia kuhusu wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiru wasaya ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tukasema hakuna jambo la fahari kwa mtu pindi anapoondoka mzazi wake na akamwachia wasia. Wasia ule utakuwa ni wa thamani akiutunza na kuulinda na kuufanyia kazi kila leo, kwa sababu ni wasia aliyoachiwa na yule aliyokuwa akimthamini mlezi wake. Basi mzazi ni mlezi wa watoto, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah kwa watu wote, kama anavyosema Allah tabarak wa taala: inna arsalnaka linnasi kaffa, sisi tumekutuma wewe kwa watu wote. Hii ni neema na vile vile ni zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tunajua manabii wote, kila nabii alitumwa kwa umma wake, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam: wa kana an-nabiyyu yub'athu ila ummatihi ila qaumihi khassa wa innama bu'ithu ila an-nasi amma. Manabii wote walitumwa kila mmoja kwa kaumu yake, isipokuwa mimi nimetumwa kwa watu wote. Insuhum wa jinnuhum, tena kwa wanadamu wote na majini wao. Hii ni daraja alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinachotakikana ni kujua ubora wa mtume huu kwa kupewa daraja hii. Je, sisi tumethamini vipi mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tukasema kwamba mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni muhimu kama mfano wa
Msafiri anayesafiri kwenye bahari alivyo na umuhimu wa kujua kuogelea. Mtu aloingia baharini kinachostahiki kwake ni awe anajua kuogelea. Na mtu aliye duniani kinachostahiki katika maisha yake ni kujua dini yake, kumjua, kuyajua mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa maarufu nimekitoa zamani, kipo kwenye kitabu Asira cha Abul Hasan an-Nadawi, alipoeleza umuhimu wa kuwa na mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha. Akasema ni mfano wa vijana waliohitimu chuo kikuu, wakaamua baada kukabidhiwa vyeti vyao kwenda kutembea. Sehemu gani itakuwa ngeni katika maisha yetu ili tuweze kuenjoy zaidi ile trip yetu? Wakachegua watembee baharini. Wako miji ya bara, vio vyao hakuna bahari, twendeni pwani tukatembee. Kweli walifika, wakakodisha boti lile na likaanza kuwasafirisha. Lakini yule nahudha anachojua ni kuendesha lile jahazi lake tu, hana kingine, hakusoma kingine. Wanafunzi kwa kuwa ni fresh wametoka kwenye chuo, mazungumzo yao yote ilikuwa ni elimu. Sasa kila wanachozungumza mwisho anamuuliza kapteni nahodha, wasemaje? Kiulizwa swali la hisabati, asema mimi sijasoma, sijui. Akiulizwa la sayansi, mimi sijasoma, sijui. Mwisho wanafunzi wakaambia kwa kauli moja kwamba kapteni, ndio umepoteza 50% ya maisha yako. Ina maana kwa kuwa hukusoma wewe, basi maisha yako 50% yameenda na maji, sababu ni mjinga, hujasoma chochote. Lakini kapteni ni wa pwani, Mswahili, hakosi majibu, asema majaliwa yangu. Wakaondoka, safari yaendelea. Bahari mara upepo mkali, bahari ikaanza kuchefuka. Wanafunzi wa bara mwanzo kuingia baharini, uoga ukawaingia, ukawasheki paka masikio. Kapteni akajua hawa sura zao hawa taabani, sasa ni wakati wa kukomboa. Akawaita wasomi, ndio afikiri watapewa msaada. Akawaambia mwajua kuogelea? Hatujui, mmepoteza 100%. Kama mimi nilipoteza 50, nyinyi mmepoteza 100 yenyewe. Hamuna chochote, kwa sababu hapa hakuna sayansi wala jiografia. Hapa ni kujua kuogelea. Hamjui kuogelea, basi nyinyi mmekwenda nyote na maji. Mfano huu anakusudia mwanadamu atakavyokuwa katika maisha, kama hatoyakamata mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ameenda na maji. Huyo ameumia katika ulimwengu huu, kwa sababu vyote alivyo navyo ni muda mfupi sana atavitumia. Lakini maisha marefu, innal aisha aishul akhirah, maisha sahihi ni maisha ya akhira. Ikiwa hukuwa na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa huna vipimo vya kuishi vizuri katika dunia, na ndio pale utajikuta kwenye hasara ukirudi kwenye akhira. Tumuomba Allah tabarak wa taala atujalie tuwe na hamu ya kuisoma dini yetu. Wapenzi waumini, wasia wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotangulia kwenye hutba kusema, ulipatikana pindi mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuumwa, na akafika wakati maumivu yamepanda zaidi, ikabidi abebwe mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, alikuwa kwenye nyumba ya Maimuna katika wake zake. Ikabidi mtume sallallahu alaihi wasallam aite wake zake wote waletwe na awaombe ruhusa. Jamani, mtume aomba ruhusa. Nikasema hii ni nukta muhimu sana inayotufundisha mwisho wa maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, atupa somo la nidhamu. Sisi kuna wakati ufikia ukawa kuomba ruhusa wewe ni aibu. Tumeelewana? Ukajisikia wewe ni aibu kuomba ruhusa. Hata mimi niombe ruhusa? Wewe ni nani? Muangalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kisha waomba ruhusa nani wakeze mtume ambaye amri yake haina chaguo akisema mimi afanye hivyo ni afanywe lakini ni wafanye lakini pamoja na hivyo atufundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dini hii haijakomea kwenye swala na saumu na zaka dini hii iko kwenye maisha yote na maisha mazuri ni maisha yaliyo na nidhamu leo katika kitu ambacho kimepotea katika maisha yetu ni nidhamu waislamu tumekosa nidhamu kiasi ya kuwa hakuna anayemtambua mwenzake kila mmoja asema mimi ni mimi kwani yeye nani Na wallahi maisha yakiwa hivyo hakuna maisha katika jamii kama hiyo. Jamii yote angalia sisi tukaekewa mpaka tunaposafiri. Lau tutasafiri watatu mmoja awe nani? Awe kiongozi. Leo jamaa sisi tuna viongozi kweli? Eh? Si ni vurugu tu. Nani ambaye aweza kujitokeza katika maisha hata ndani ya nyumba huyu ni mtume kwenye nyumba yake awaambia wake zake mwaniruhusu niende nikaugue nyumba ya Aisha ya Rasulullah wewe wawaomba wake zako wewe mkeo utamuomba kweli nikapiga mfano kuna watu huingia saa 8 za usiku mtoto wa kike ya babaika mume wangu kwa wapi Kumbe amekwenda kuangalia Champions League. Ndilo kubwa. Aja kubisha saa 7 ya usiku atoka kuangalia mpira. Na salama yule mtoto wa kike afungue tu. Lakini lao atamuuliza, "Watoka wapi mume wangu paka saizi? Wewe waniuliza mimi?" Kuna misemo ya Kiswahili na hawa vijana udanganyana. Kwenye vijio ambiana mwenzao baada alisha mimi baada alisha nyumbani asema yule ashatawaliwa si ndio au si kweli vijana mpo mimi itakuwaje yani jamani kwa nini wewe umeoa si utawala wewe ni ufalme kule kujua kuna mtu akufuatilia maisha yako ataka akulinda jamaa anailindwa ni nani ni kibaka ama ni rais na rais sasa kama una mke anakulinda anakuhani hataki uwe sehemu wewe ni bwana mkubwa wewe lakini imebadilika imekuwa hapana sasa maisha haya yasipokuwa na nidhamu hayana utamu maisha ya utamu ni yale yaliokuwa na nidhamu Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wakeze mwaridhika nikaugue kwa Aisha wote wakalikubali hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kunyanyuka auma nikasema ni somo pia hili la maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam leo sisi kwa jambo dogo shatoka kwenye mipaka mtihani anapewa yoyote na kila mwenye imani mzuri mitihani yake inakuwa mizito usitumie mitihani ikakutoa kwenye imani leo la kusikitisha imekuwa waganga wengi wana majina ya shekhe si ndio kiona kibao cha mganga shekhe si ndio shekhe Ali shekhe Hassan shekhe nani wapi mlitoa hili kwa sababu waumini wao wamekubali kwamba wao juzi nilikuwa na kesi baba mama ashtaki awazungumza kwamba mume wangu ameroga wanawe jamani ati baba amroge mtoto usi wazimu na sio watu kwamba ni watoto wadogo familia yenye miaka 30 kwenye ndoa leo wana ugomvi kwamba huyu mume anaroga watoto wangu Sasa imani hizi zimebandikwa sana. Na ukiangalia bi atfahil asbab, kwa sababu vidogo tu vya kijinga jinga. Mitume walipata mitihani.
huyu ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kutoka kwenye chumba cha Maimuna kuingia chumba cha Aisha, hana uwezo, anaumwa. Mpaka ndugu zake, watoto wa ami zake wawili, Ali ibn Abi Talib ambaye ni mkwe wake na Al-Fadl ibn Abbas, ndio wanambeba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia naye kwenye rumu ya Aisha. Masahaba washtuka kumwona mtume amebebwa. Ma ahalla bin nabi sallallahu, kimempata nini mtume sallallahu alaihi wasallam? Vilio, huzuni, wababaika. Kwa nini walibabaika? Kwa uongozi bora alokuwa nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni kaid katika jeshi, mtume alikuwa ni imamu kwenye msikiti kibla, mtume alikuwa ni khatibu kwenye mimbari, mtume alikuwa ni kadhi katika, mtume alikuwa ni tabibu wa kuwaliwaza watu, na mtume alikuwa kila sehemu ya maisha waliyapata masahaba kwa mtume Muhammad sallallahu. Alikuwa na uwezo wa kuadhibiti watu wengine wenye tabia za ukorofi, lakini akifika kwa mtume yuwapoa. Masahaba wanamshtukia kwamba mbona huyu amfanya hivi mtume, lakini mtume kwanza anza kutabasamu, hasira zote za mwangalie yule bedwi alokuja mtume yuatembea na masahaba zake. Akaja mtume amevaa kilemba chake, tena kitambara kizito kigumu. Akaja akamvuruta mtume mpaka zikatoa alama kwenye shingo yake, karibu avunje shingo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizunguka, kuna nini? Masahaba washabadilika. Yule bwana akamwambia, atini mala Allahi alladhi ataka allati ataka, naomba jamani, mtu atakuvunja shingo ukizunguka kwambia msaidie, si utamsaidia na ubawe? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza, tabasama nabii sallallahu, alitabasamu. Kwa nini? Ili wale wanaotaka kumtetea waone hapa hakuna shari. Ikiwa alofanyiwa tendo yuacheka, wewe utafanyaje? Alafu mtume sallallahu alaihi wasallam awapoza masahaba zake akiwaambia, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar, Allah amrehemu ndugu yangu Musa, kama kuambia si mwanzo mimi kufanyiwa haya, hata mitume waliotangulia walisumbuliwa kama hivi, ndugu yangu Musa aliudhiwa zaidi ya hivi. Fasabara, kasubiri. Hivi ndilo babaiko lilopatikana kwenye msikiti wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanababaika, watu wanalia kumuona, kuiona hali ya mtume, kwa sababu wameona mlezi anawaponyoka. Kana nabii murabbi, mtume alikuwa ni mlezi, akilea hata wale wabaya, akiwalea mtu amlea kwa maneno tu. Mtume alikuwa na tabia ya jabrul khawatir, kuziunganisha hisia za mtu asivunjike moyo. Angalia kwenye siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba akasema, ameota kuna mtume ana kikundi cha watu waumini wake, amepata kikundi cha waumini, na mtume mwingine amempata muumini mmoja tu. Akasema akaona na pambizoni kando kando kula kuna weusi, akauliza wale watu wengi ni kina nani, akaambiwa waumini wa Musa. Lakini akaona alafu kuna weusi uliotanda sehemu zote, ni nani? Akaambiwa ni waumini wako mtume Muhammad sallallahu. Hadithi ndefu ikafika mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam asema, katika waumini kuna waumini 70,000 wataingia janna bila ya hisabu. Kusema hivyo ukasha shainua mkono, uduli ya Rasulullah, niombee mimi e mtume wa Allah, niwe katika mmoja wa hao 70,000 watakaoingia janna bila hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Ukasha. Kuna bwana mwingine akasema, Ukasha peke yake apate chansi? Akasema uduli ya Rasulullah, na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabaqaka Ukasha, amekutangulia Ukasha. Hakumwombea, lakini alimwambia amekutangulia Ukasha.
Sikilizeni maneno ya salafu sale. Al-Fudhail ibn Iyad asema, mbona mtume alimwambia maneno haya hakumwombea? Asema kana mimman la yastahiqu du'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana alikuwa ni katika mtu ambaye hastahiki maombi ya mtume. Bal qila innahu kana munafiqa, bali yasemekana kwamba ule bwana alikuwa ni mnafiki. Mtume atamwombea mnafiki aingie peponi bila hisabu? Hakumwombea. Lakini yasema mbona mtume alimwambia, hakumwambia wewe hufai. Mtume alimwambia amekutangulia ukasha. Asema kumwambia vile mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutompatia, kumkera, kutomkera yule bwana. Angemwambia wewe hufai mbele za watu wote wale, ingekuwaje yule bwana? Angesikia vibaya. Lakini amwambia hiyo chance ishapita. Sasa amejua kwamba nimechelewa, mwenzangu amewahi, kesho tutajaribu tena. Lakini bila shaka neno hili halikumuumiza, halikumjurui kuliko kuwa kumwambia wewe hufai. Asema hii ni dalili mtume alivyokuwa akiwalea watu, hata wale wabaya akiwatafutia maneno ambayo yatampa tamaa. Pengine yule kwa unafiki wake yeye atajijua, hapana, mtume hakuniombea mimi ni mnafiki, kwa hivyo mimi lazima nibadilike. Angalia, hakuniaibisha mbele za watu, laweza kumsaidia hata yeye kubadilika yule bwana. Hivi ndivyo alivyokuwa akilea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu wa aina hii jamani, mtu wa aina hii, huyu anapoona ishara za kwamba yuaondoka, kilio chake kinakuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali zake zote alikuwa akilinda hisia za wengine. Asema natamani niswali, nisome sura ndefu. Lakini baada ya kuanza kusoma sura ndefu, kuna mama amekuja na mtoto wake kuswali mchanga, amemweka chini, mtoto akaanza kulia, nikakata sala yangu, kafupisha sura yangu, kwa sababu najua huzuni anayoipata mama kwa kilio cha mtoto wake. Afupisha sala kwa ajili ya kumhurumia nani? Mama, kwamba mama anaposikia mwanawe analia atahuzunika. Mtume hataki watu wahuzunike. Huyu ndiye kiongozi kilicho aliyekuwa siku alipoondoka. Masahaba asema, Anas bin Malik asema, siku alokuja mtume Madina iling'aa, Madina ikawa mwangaza nuru. Na siku alipokufa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madina ilikuwa giza kwa sababu ameondoka mlezi. Waumini, ni dharura kujiuliza, wewe ni mlezi? Hal anta murabbi murabbiyan najiha, wewe ni mlezi uliofaulu? Wewe una nyumba kwako, je, siku ukisafiri ile nyumba uingia huzuni? Asema afadhali mwanamume angalau amesafiri hii wiki, tupumzika bwana. Wako wanaume wa aina hiyo, wakera. Siku moja kuna mwanamume alikuwa akisoma sira ya tarihi ya dola zile Abasia na Umawia. Akafika kwenye dola ya Abasia, kuna majina wale watawala wao wanaitwa Mutasim billahi, sijui nani billahi, majina mazuri mazuri. Akaambia mke wangu, amsomea mke wake pale, na mimi hivi ingekuwa ni mtawala, wewe ungeniita jina gani? Akaambia audhu billahi, waliyadhu billahi. Yani mwanamke amwambia wewe jina lako, ungesema waliyadhu billahi. Sasa wewe jina uitwa audhu billahi, kuna mtu hapo? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atufundisha maisha kwamba alikuwa ni mlezi anayeweza kuyabeba matatizo ya kila mtu. Wewe washindwa hata kubeba matatizo ya nyumba yako? Na hivi ndivyo wanavyotakikana waumini
wawe na jambo la jabrul khawatir, ambalo magomvi yetu mengi yametokana na haya. Hakuna anaofikiria kwamba mimi nikifanya hili mwenzangu atakuwa vipi. Maisha tunaoisha ni maslahati awala, maslahi yangu mbele. Lakini maisha Uislamu yanatufunza ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Watu walikuwa wakiumia kwa ajili ya wengine. Kisoma mambo ya jabrul khawatir, kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja, angalia watu walivyokuwa kilinda hisia za wenzao. Alienda stage, asafiri gari ya saa 5. Bahati mbaya amechelewa, amefika bado dakika 5 kufika saa 5. Alipofika bahati mbaya nyingine gari halipo. Watu wamekaa kila mmoja angojea time yake ya safari. Pale alipokaa akamuona mwenzake, akamuuliza ana wasiwasi, hii gari ya saa 5 ishaondoka? Lakini huyu mwenye kuuliza alikuwa na kilema cha ulimi cha kuongea. Yule mwana akakimya. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wote pale stendi wakakasirika na yule bwana. Mwenzake anamuuliza tena kwa taabu, maskini hawezi kumjibu. Huyu ana kiburi kiasi gani? Kila mmoja akamjengea dhana yake anaotaka. Huyu bwana kimya. Bahati gari ikaja pale pale, yule akaondoka. Watu wote kaa nyuki wakamvamia. We vipi shekhe, kiburi hiki unakwenda nacho wapi? Mwenzako akuuliza sasa mimi, kumbe na yeye ana kilema kama yule mwenzake. Asema kwamba mimi ningemjibu na kilema changu, yule hangeamini, angeona namchezea na mdharau. Kwa hivyo ningejenga chuki kwake, na kumbe mimi ni kama yeye, lakini hangeamini kwamba mimi nina nini. Wewe ungeamini? Eh? Ungeamini. Sasa mimi kwa kutaka yule bwana asinijenge chuki, nikaona afadhali ninyamaze, nimwache aondoke salama kuliko na mimi kumjibu alafu aondoke na hasira. Nimelinda, najua mtanitukana, mtaniambia nina kiburi, mimi ni mkorofi, lakini afadhali matusi yenu, lakini yule mwenzangu aondoke salama. Tuko pamoja jamani? Naeleweka? Na nani anayeamua akitaka kusema jambo analinda ulimi wake kwamba hili jambo litamkera mwingine? Yupo? Na lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafalme wale wa Rome na wengine wote, uadui wanaomfanyia Mtume, lakini barua ikiandikwa ila maliki Rum, wa mfalme wa Rome, ila azizi Masri, kwa mtukufu wa Masri, kafiri la kupiga vita, kisha waliambia mali, lakini lugha ile, madamu cheo chake ni kile, Mtume hakumwangushia cheo chake. Wewe imamu wako hana thamani. Sasa mlezi kama huyu waondoka ulimwenguni, wafikiria kutakuwa na hali gani katika maisha ya wanaomsikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti za vilio katika msikiti, akamuuliza Aisha radhiallahu anha, wana nini hawa masahaba wangu? Akawaambia hawa tatizo lao, wana hofu na wewe, hali yako imeanza kuwatishia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nibebeni munipeleke. Hawezi kutembea Rasulullah, auma, lakini asikia dhiki kuona masahaba zake wahuzunika. Akabebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka msikitini, akapandishwa juu ya mimbari akakalishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuba yake akaanza, ayuhan nas, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, kama kwamba mnaniogopea mimi. Fakalu naam ya Rasulullah, ndio hali yako inatutishia. Fakala akasema, ayuhan nas, maw'idukum ma'i laysa ad-dunya,
makutano yangu na nyinyi si hapa duniani, hatuna mkataba wote wa hapa. Hapa hasi mahali pa kuwa tuwe pamoja kwa kudumu. Hakuna neema dunia. Mawaidukum mai inda alhawdi, lakini mapatano yangu na nyinyi ni kwenye lile birika langu la maji, ambaye atakayekunywa maji hayo hatosikia kiu milele. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, ayuhan nas, enyi watu, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apa kwa Allah, mimi siogopei zaidi ufukara, umaskini kwenu haunitishi, lakini naoga, walakin akhsha alaikum ad-dunya antanafasuha, kinachonitisha kwenu ni pindi dunia itakapofunguka kwenu. Dunia itakapofunguka mkawa mnaweza kumiliki kile na kile, wakati dunia itawafungukia, hii ndio hofu yangu kubwa, kwa sababu wengi mtaangamia na dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, umaskini hautishi, lakini leo ulimwengu mzima watishika na nini? Na umaskini, si ndio? Ukisikia vilio vya watu mmoja mmoja, vikundi vya watu, hata serikali zetu, lazima tuondoshe umaskini. Lakini Mtume asema umaskini hautishi, kwa sababu umaskini hauwezi kukunyima riziki yako, au si kweli? Na umaskini hauwezi kukunyima riziki yako. Kile unachostahiki kula leo hakitopita bila wewe kukila. Riziki yako itakuwa pale pale pamoja na umaskini wako. Allah ataleta njia. Bwana mmoja karibuni nimesoma, asema katika maajabu niliyopata nyumbani kwangu, yuko shambani, asema mimi na paka wangu namlea. Wa paka kama mtoto amezoea nyumbani, hana tabia ya wizi. Asema nala namlisha, yuwala. Asema nikafanya kuzungumza na mama watoto, paka kaiba nyama mara kwanza, tap akakimbia. Likatuajabisha sana sisi, familia yote ilitoka kumfuata, mbona ameiba huyu na sisi tumlisha? Walipokwenda wakakuta kuna paka kipofu amevunjika miguu, ameenda kumpelekea. Menelewa sijui? Ameiba nyama paka ambaye si mwizi wa mkono, ameenda kuna mwenzake kule, yuwauma, hawezi kuondoka, akaiba akaipeleka, kwa sababu Allah ameandika yule aishi lazima riziki ifanye nini? Mfikie. Matatizo makubwa leo ni kwamba sisi tumejisahau. Dunia imetufungukia. Leo chombo hiki kimekubebea dunia mzima. Kwa hivyo ingetosha zamani ukijua ya kwako, lakini leo unajua mpaka za nchi za nje, wewe ndani ya mfuko wako umezibeba kila linalo. Kwa hivyo unachoona mwenzako anacho wewe huna, wazimu. Dunia imefunguka, watu hawaogopi kula haramu. Watu hawaogopi kudhulumiana. Watu hawaogopi kula haki za wenzao. Nimesema licha mtu na mwingine, hata mtu na ndugu yake. Leo ni wangapi wanakula mirathi? Wanakula yani urathi wa dada zake, wa kaka zake. Bahati mali ile iliingia mkononi kwake, asema cha kuokota si cha ku si cha kuiba. Kuna watu wamefariki kwa miaka, kuanzia wameacha watoto, sasa kuna vijukuu na urathi haujagawanywa. Kuna mwanaume kidume anapiga peke yake, na hao wanaowadhulumu ni dada zake. Kwenye hutuba ya Ijumaa nimetoa kisa leo.
wenzetu nyuma, nadhani mke wa Umar ibn al-Khattab alikuwa nyumbani kwake, ima kikanda unga ule tengeneza mkate, amewasha mishumaa ile, mara akahakikisha Umar amekata roho. Alipokata roho Umar, alizima baadhi ya mishumaa, akasema sasa hizi sio zangu peke yangu, huu ni urathi wa watu, ana mke zaidi ya mmoja Umar, kwa hivyo sifai kutumia peke yangu. Simenelewa jamani? Asema hapa hapa tumiki. Kwa nini? Aogopa asile haki ya mwingine. Umar ibn al-Khattab wakati wake yuko ofisini kwake, amewasha mishumaa, yuwafanya kazi za Baitul Mal. Mara akaja mke wake akaanza kuzungumza mambo ya nyumbani, akazima. Mume wangu wazima tena zungumza naye. Asema huu mshumaa ni wa Waislamu, ni wa Baitul Mal. Siwa yetu, siwa nyumbani huu. Kwa hivyo kuutumia katika stori za kwetu itakuwa nala haki ya wengine. Waionaje hii hali jamani? Na hawa ndio Mtume aliwaambia inni la akhsha alaykum alfaqara, mimi siogopi ufukara kwenu, kwa sababu wanajua kwamba umaskini hautoninyima riziki yangu mimi. Kwa hivyo siwezi kufanya mbaya kwa sababu eti ni maskini. Leo sisi utajiri ndio unatufanya sisi tule haramu. Mtu anamwambia mwenzake mnyonge, yeye milionia amechukua haki ya mwenzake chache, na anamwambia wala sikwambii sina, sikupi. Nenda popote, ofisi utakayo. Wewe si ni mwananchi? Kuna Ministry of Labor. Kuna wizara ya wafanyikazi hapo. Nenda. Nenda mahakama unayotaka. Wewe wajipiga kifua kwa ajili ya gari. Kwa nini wasema maneno haya? Nini? Kiburi chako kitakufikisha wapi? Mfanyikazi naye hapitwi na chochote katika cha yule mwajiri wake, tajiri yake. Akipata anaona asipoiba, siku ile asema leo bana mambo sio mazuri. Sio mazuri sio kwa halipi mshahara, hakupata cha kuiba. Sasa maisha yalipofikia hapa, hatari yake ni kwamba dunia inatudhalilisha. Ndio pale kama nimewahi kusema, leo kuna watu wanaugua mawazo, wamepigwa, wameingia kwenye depression, msongo wa mawazo, kiasi amekuwa na huzuni za kudumu. Ukimchunguza ni mtu amelemewa na madeni, ameshindwa, madeni yamemzidi mpaka amekuwa hajitambui. Mwingine ukimwangalia ana lile na lile, mwingine ukimwangalia kisa na sababu, kwa sababu dunia imefunguka. Wanasema dunia ni kama kikombe cha like a cup of tea, kulingana na mtandao hii. Dunia imefunguka. Sasa kila mmoja asema, mbona mimi sijafika pale? Mbona mimi sijafika pale? Hili ndilo aliloogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema naogopea akhsha alaikum dunia antanafasuha, mukaanza ushindani kwa ajili ya dunia. Kama tanafasaha alladhina min qablikum, kama wale walokuja. Mayahudi waliteseka na manaswara kwa ajili ya mashindano ya dunia. Leo mpaka nyumba zetu twashindana. Mwanamke zamani ilikuwa kwenye majukumu mengi ya madeni na nani, ni wanaume. Aje nyumbani hana raha, mwenyewe mwenye deni amempigia simu, hana raha. Lakini akija nyumbani mke wake anamsubiri na furaha, yuwasahau ile dhiki ya madeni. Leo wewe na mke wako mwashindana kwa madeni. Wewe umwambia bwana yule fulani, leo bwana amenipigia bwana, ataka hela zake. Amwambia kesho ni siku ya mkutano wa kikoba, nadaiwa 800,000.
Sasa ikiwa yeye ana madeni, wewe una madeni, nani atampumbaza mwenzake? Tumesema mtashindana kwa dunia kama walioshindana kabla yenu. Tatizo ni nini mkishindana? Asema fatuhulikakum, mwisho dunia itawaangamiza. Iwaangamize, kwa maana iwape maradhi mazito, iwape uadui kugombana ndugu kwa ndugu, iwape kuchukiana majirani, iwape kila tatizo litakuja kwa sababu ya ushindani wa dunia. Kila mmoja lazima mimi, lazima mimi. Wasia mwingine aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuhan nasu, enyi watu, Allah Allah fi salah, Allah Allah fi salah. Mtume siku bado siku tatu kufa, lakini hamu yake, angalia tena, kwanza akatanguliza mambo ya jamii, la pili akaelezea umuhimu wa sala. Kwa maana chonde chonde na sala, hifadhini sana sala zenu, nguzi hifadhi sana sala zenu, kama kutuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha nyinyi maishi ardhini, lakini maisha yenu, riziki yenu iko wapi? Wa fis samai rizqukum wama tuadun. Allah sema mbinguni ndio kwenye riziki yenu. Sasa maisha ardhini, riziki iko mbinguni, itakuwaje hii riziki iwe rahisi kwenu? Tengenezeni mawasiliano yenu na aliye wapi? Mbinguni. As-sala hiya silatu baina al-abdi wa rabbi, ndiyo communication ya mwanadamu na Mungu wake juu. Wewe hizi mbio unazokwenda haziwezi kukusaidia kama hatopenda Allah zilete mafanikio. Wewe wafanya ni sababu tu, lakini mwenye kufanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lazima utengeneze mahusiano yako na yule aliye juu, ili akupe taufiki katika unayofanya. Allah akitaka magumu yanakuwa mepesi. Jamani, kisa kwenye Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna bwana katika Bani Israeli alikuwa mfanyi biashara, akasafiri kwenye safari zake za biashara, akaenda mji mwingine. Usafiri ulikuwa ni wa bahari. Alipofika kule, biashara zake zikaharibika, hakupata ile rasilimali yote ikafilisika. Ikabidi sasa atafute namna hata fea ya kurudi kule kwao. Hana hata tikiti nauli ya kurudi kwao. Akaenda kwa bwana mmoja tajiri, akamwambia, naomba unikopeshe dinari 1000 nirudi kwetu. Kwetu nina mali mimi, lakini mambo yameniharibikia, sina namna ya kurudi kwetu. Nikifika mimi nitakutumia dinari zako 1000. Ili akamwambia, kwani wewe hapa sio kweli? Hapana, mimi ni mgeni. Sasa kama ni mgeni, nitakuamini vipi? Wewe ni mgeni, utaondoka uende kwenu, usiporudisha pesa zangu nitakupata mimi? Kwa hivyo akamwambia, tafuta wakili, mtu ambaye atakuwakilisha wewe, kwamba lau hutorudi mimi nitamdai yeye ile hela yangu. Yule bwana akamwambia, wakili wangu, wakafa billahi wakila, mimi natosheka, wakili wangu ni nani? Allah. Akamwambia, nitafutie mashahidi basi washuhudie hii deni ninavyokupatia huu mkopo. Akamwambia, wakafa billahi shahida. Yule bwana haya maneno mawili yakamuingia, kwa sababu aliyoyasema ameyasema na moyo, yakarudi kwenye moyo. Sisi huchukua deni saa nyingine kwenye moyo wako, asema
Kwani pesa hizi sisi tumemtajirisha hapo? Eh? Ndio shamti ya skuli. Tumeelewana? Wakopa na huna nia kufanya nini? Ya kulipa. Lakini huyu amshuhudisha Allah ndiye wakili wake, ndiye shahidi yake. Yule likamuingia kwa sababu latoka kwenye moyo, likaingia kwenye nini? Minal qalbi ila alqalb. Yule akamhesabia lini? Akamwambia nikiondoka leo Jumamosi, leo Jumamosi na pesa yako, mashua, boti lolote litakalokuja na mzigo utapata amana yako, nakuletea, nitakuja. Ikakaa wiki, ikafika Jumamosi, yule bwana akasubiri, ela huyu jamaa ataniregeshea, jua la panda hili. Ikafika mpaka mchana, akaamua kushuka pwani mwenyewe, ufuoni kwenye ufuko wa bahari, ili akiwa amekuja pale pale kabla hajabadilisha mawazo. Alishinda pale, hakuna boti, hakuna chochote, mpaka jua lile la zama. Asema ashanitengeneza huyo, ashanitengeneza, amendanganya. Sasa nikurudi nyumbani nitafanya nini? Akaona kuna gogo pale limeanguka, akasema mimi mwanaume sirudi nyumbani mikono mitupu, hii itafaa kuni nyumbani. Akaibeba. Kumbe yule mwana naye alikaa siku ile asubuhi, hadithi kwenye Sahih Bukhari, akakaa asubuhi atafuta chombo, hakuna kinachosafiri. Ikafika asema hii siku itapita. Mwisho akaandika barua, ndugu yangu, nimeshindwa kupata usafiri, lakini amana yako na kuletea, na mkabidhi yule nilomwambia, kafa billahi wakila, kafa billahi shahida. Kachukua gogo akalipasua, akafunga ile barua yake, akaitatia plastic, akaingiza ndani, piga misumari, akalitupa lile gogo baharini. Kweli huyu bwana akaliokota ni kuni. Kupeleka nyumbani, mkeo amwambia, mbona umechelewa? Si upumbavu wangu, ile jamaa hakuja bwana, kisha niibia dinari 1000. Ambe, si wewe Muislamu sana? Wajua wanawake, mwanamke hana silojua, kuwa mvumilivu ndugu yangu. Atakuwa yeye hajui hata kukaa kwenye gari licha kupeleka, lakini njoo umwambie, leo nimeumia bwana, nimefunga breki ghafla. Akwa kila siku nakwambia peleka gari vizuri, ajue. Njue mwenzako kumbeba. Tumeelewana? Si wewe mcha Mungu? Si wewe Muislamu sana anayekutajia Allah, Allah tayari. Ndizo hizo basi. Zimeenda hizo. Mbe mke wangu yashapita, tumwachie Allah. Naenda ukapike, nakuletea na kuni zile. Yule bibi kupiga shoka lake, akuta kuna bahasha. Mme wangu, hii umetoa wapi? Sasa baharini. Nimeona kurudi mkono mtupu, kaliona ile. Amwambia njoo angalie miujiza. Wakifungua dinari 1000 na barua ya mwambia, kwa kafa billahi wakila, wa kafa billahi shahida. Jamani, tuna Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fanya sababu, mtegemee nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Matatizo ni hapa. Mioyo yetu hatujakubali tunalolisema. Mioyo yetu imekosa yakini. Unachokifanya wakifanya kinyume nyume kwa vitendo, lakini moyo uko kinyume na hivyo, ndio utapata tabu hizi. Wa alla istaqamu ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lazima muumini ajielewe, sisi hatufanani na wengine. Lana rab, sisi tuna Mola mlezi anayejisifu rabbul alamin. Vidudu, miti, wanyama, vyote viko kwenye amri yake, anavipeleka. Yusrifu hakeifa yasha,
Kwa nini tufikie katika hali hii? Kiasi leo imefikia muumini akimwona muumini mwenzake uso ushakunjika. Kwa nini tufikie hapa? Kwa sababu tumekosa kujitambua sisi ni nani. Allahu tabaraka wa taala alipotujalia kwa imani yetu ni kwamba sisi aisatin ala alkafirin adhillatin ala almu'minin, sisi ni wanyonge kwa waumini wenzetu. Lakini leo tumekuwa kila mmoja ni mbabe kwa muumini mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kausia jamani, sala, muchunge sana, muhifadhi sala zenu. Sala ndiyo sababu italeta, itafungua yale mawasiliano yenu na yule aliye mbinguni, na maisha yenu hayako ardhini, maisha yenu yako mbinguni. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Kwa hivyo tengenezeni maisha yenu vizuri kwa kuitengeneza sala. Yote yapuze kwa ajili ya sala. Kwa nini? Jamani, lau mtu ataitwa na babake na asitikie, mumekaa barazani, baba amefika, Salim uko pale, achana na wewe mzee. Salim babako achana naye. Mtamwona nani yule Salim? Naam, atakuwa na thamani. Mtoto mkorofi. Sasa mzazi akikuita usipoitikia ni mkorofi. Unapoambiwa hayya ala sala, Allah yuakuita na usitikie, wewe uko katika hali gani? Mzazi ni heshima ya mzazi. Ukiivunja usharibu maisha yako yamekuwa mabaya. Je, ukiharibu mwito wa Allah utakuwa uko kwenye hali gani? Allah akasema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Waamrishe familia yako sana swala. Lakini ukifanya hivyo, Allah asema nini? La nas'aluka rizqa. Ukiwa utakuwa una hamu ya ibada ya sala vizuri, wewe na familia yako, basi masala ya riziki yatafunguka, takuwa mepesi. Leo ukitaka kujua sala ina nguvu gani, iangalie sala ya alfajiri katika misikiti yetu. Itazame sala ya alfajiri katika misikiti yetu, ndio utajua, je, hii tabu ya riziki inayo sababu haina? Swala itapewa thamani kwa kuwa itaendana na kazi zako. Wenda ofisini, ni lazima basi ukitoka saa sita mpaka saa nane utaswali, manake ile itakupumbaza na njaa. Lakini inapofika uko kwenye starehe zako usingizi, alfajiri misikiti inabaki yatima, au si kweli? Na sasa Mtume yuwafa haangalii maumivu ya mauti, maumivu ya kifo, anakuangalia wewe utakuja pata taabu ukiipuza swala. Miji yetu swala imekuwa ni kitu si cha muhimu, kinafanywa by chance, not by choice. Unayo time ya kuswali sawa, lakini wewe kuwa na hamu ya swala haipo katika maisha yetu. Huu ni katika wasia wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katoa wasia mwingine, ya ayyuhan nasu ittaqullaha fin nisa. Enyi watu, muogopeni Allah katika kulinda haki za wanawake. Leo tuambiwa wanawake wanapigiwa debe kutangaziwa kwamba ulimwengu leo, Umoja wa Mataifa, sijui kikundi gani kinataka kuwapa uhuru wanawake. Wanawake, uhuru wenu mumepata kwa kipenzi chenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kama kuna mtu ambaye mwanamke leo awe tayari kumtii kwa hali na mali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni Qur'an ndio zilowatoa kwenye unyonge. Na ndio utakuta waumini walotangulia wamefanya mambo ya ajabu katika kunusuru dini hii, watoto wa kike. Nimewaambia kwenye muhadhara wa kina mama leo, kisa cha Algeria. Wakati Faransa ilipovamia Algeria, ikaingia kwenye mji, wakaua wanaume, ikabaki wanawake peke yao. Kiongozi ule wa jeshi la Kifaransa sema, tushaua Waislamu, sasa tunabaka wanawake wao. Watoto wa kike wakafikiria, hii ni jitu mikafiri ikiingia kutuona sisi wanawake wazuri, hawa kweli watatuharibu, wataweza kuchezea miili yetu, tufanye nini? Waliitana wanawake wote, wakaambiana, hapa hatuna namna ya kujitetea na hawa mabwana, wameua waume zetu na ndugu zetu, tumebaki peke yetu, tuna silaha moja, wasicheze na miili yetu. Silaha gani? Sote kila mmoja tukimbilie kwenye sehemu za kufugwa ng'ombe na ngamia, tukajipake vinyesi vya wanyama. Jamani, tukajipake vinyesi vya wanyama, tuwe hatuonekani sura, miili yetu yote imejaa mavi ya ng'ombe na ngamia nana, ili anaikaribia na sisi harufu mbaya imkimbize. Kweli wale wa Faransa wa jeshi lilipoingia, kila wakimwambiana, wanawake wa Kiislamu wachafu, watatupa magonjwa, twende toka jeshi, wakakibia. Jamani, mwanamke ajipaka mavi ili asichezewe mwili wake. Wake zetu hugaramika kujipodoa, kujipeleka kuchezewa miili yao. Tuko pamoja jamani? Mwanielewa? Naam. Angalia, hebu ilete taswira hii. Wasema hii ndio njia kujinusuru. Leo hakuna maduka yenye ufanisi kama ya vipodozi, si ndio? Wajipodoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini? Waende wakachezea miili yao. Mwanamke aza kuwa nyumbani mwezi na hata hawezi kujitengeneza kwa. Lakini akiwa yuatoka safari, enda kutembea, enda kwenye party, enda kwenye nini? Waweza mume ukasema ndiye huyu wangu. Sasa kusema ndiye huyu ama atoka vingine kabisa. Hawa kwa kuwa wanakuja watu ajnabi, wajipaka mavi ili wasiangalilike. Kwa nini walikuwa wakidhibiti sheria hizo za dini yao? Kwa sababu wajua thamani ya Uislamu ulivyosimama na wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafa amfikiria mtoto wa kike. Ittaqullaha fi nisa. Leo sisi tunawatelekeza watoto wa kike. Kule Mombasa mmetoa kisa siku ya Ijumaa. Tajiri mmoja, mfanyi biashara mzuri, binti yake ni msomi, ameandikwa kazi. Huwa kazini mpaka 11, dereva akamleta. Wikendi wale vijana wa kazini ni mtu afanya naye kazi, wapiga naye story, wanakaa naye, wanacheza wadhihaka, ni watu wanaishi pamoja kazini. Wale vijana siku hiyo Jumapili wakampigia simu, mzee twaje kukutembelea babake fulani. Sawa, karibuni. Walipokuja mzee amewaandalia kahawa nini, wakapiga vitu pale. Kaambia mzee, mbona umleti Salma tukaongea na yeye? Mzee akakunja uso. Nini? Tuletee binti yako tupige naye story. Hamna adabu washenzi. Tabia gani? Watu ajinabi, muje mpige story. Ambea mzee, tuapige story mbele yako na yeye. Sisi huyu wiki nzima upige na story faraga peke. Mmenipata? Na? Mbona leo kwanza wanyonge? Na? Wamwambia mzee, wewe waona sisi tutakuwa tumekosa adabu tukizungumza naye mbele
yako. Huyu wewe utuletea wiki nzima huwa tuko naye sisi peke yetu bila ya wewe. Sasa kama kule huoni kwamba tukosa akosea adabu, hapa mbele yako tutamkosea adabu vipi sisi? Kumkosea adabu ni kule. Lakini leo kwenye akili zetu leo imekuwa kwamba hata yule mwenye uwezo wa kumsimamia mkewe binti yake anaona kwamba atakuwa amepunguza katika dunia, mwache akatafute akafanye kazi na yeye atafute maisha. Ni kusaidiana bwana, wasaidiwa tusaidiwa yote, tuko pamoja sijui. Maisha ni kusaidiana. Mlana sema sioi mpaka mwanamke mwenye nini kazi anaifanya kazi. Hawa wanawake wa kukaa nyumbani tu kazi ni kula na nini, tunataka mwanamke na yeye bwana nikileta sementi ameleta 50%. Hao ndio wana maisha. Ndio aliwasema la akhsha alaykum alfaqra. Mtume asema siwaogopei ufukara. Siwaogopei ufukara, ninachoogopea ni huo utajiri. Dunia itawafungukia mwanze kushindana mpaka muangamie, hamujitambui kwa ajili ya dunia. Mtoto wa kike leo anadhalilishwa. Mtoto wa kike leo hana ulinzi. Mwanangu amesoma. Yuko wapi? Yuko Dodoma. Afanya kazi huko, wewe uko hapa. Binti hajaolewa na wasema she's enough matured. She's a scholar. Scholar that you are schooling. Mtoto wa kike ana miko. Lakini iko wapi miko katika maisha yetu ya leo kwa watoto wetu? Ndio wenzetu hawa wamefungua dirisha lengine kwamba sasa haja yetu kubwa ni kuwapotosha watoto wa Kiislamu. Ma university wana vikundi hasa kujaribu yeye si Muislamu apate binti wa Kiislamu awe ndiye girlfriend wake. Yamekuwa ni maisha very common, kwa sababu tulikataa kusikia wasia wa kifo cha Mtume aliposema wattaqullaha fil nisa, muogopeni Allah viumbe dhaifu hizi. Mwanamke jamani, weza kumpatia 100,000 aende sokoni, lakini kule sokoni akaingia buchari pale mwenye nyama akamwambia mama sema nyama utakayo wewe hapa, basi nikatie hapa kamkatie hapa. Lile la kuambiwa sema nyama utakayo ikawa limemwathiri kuliko laki uliompa. Sio kwamba halipi, atalipa ile nyama, lakini kule kuambiwa mama wewe sema hii ni yako hii buchari sema nyama utakayo, basi lile sema na akikasema yule kijana yule bwana sijaona, so kind kindi ya maneno na kindi ya laki moja, kindi ni ipi jamani? What is kindness? Jamani, hadhi wal waqi, huu ndio kweli, this is a reality, au si kweli? Na turudini katika mila yetu. Mila yetu Ibrahimu aliita mila yetu ni Uislamu. Tukitoka kwenda kwa wengine tumeisha. Ittaqullaha fil nisa. Nimeshuhudia kesi mzazi amezeeka au mwingine amekufa, vijana wa kiume wamekaa kwenye nyumba za mzazi, kila mmoja amekaa, mtoto wa kike wanasema yule aliolewa tena pengine amepewa talaka. Mtoto wa kike jamani ni mawili, ana baba awe chini ya baba. Akitoka kwa baba ni mume. Lau amekosa mume ni lazima ndugu wa kiume wafanye nini? Wafanye nini? Wamsimamie. Hafai kujilisha wala kujivesha mtoto wa kike. Wewe ndiye mwenye haki. Ndio katika mirathi ukapewa mafungu mawili, yeye akapewa fungu
kwa sababu wewe ni msimamizi wake. Lakini leo imebadilika. Ah, hii nyumba bwana ya vijana bwana, wanawake hawana bwana chao. Ittaqullaha fil nisa. Mtume asema muogopeni Allah kwa wanawake. Wananadhalilishwa watoto wa kike kwa njia tofauti tofauti. Usikum fil nisa khaira, na wausia khairi kwa wanawake. Wakati wote fikirieni wanawake, ndugu zenu wa kike, kuwafanyia khairi na kuwafanyia wema. Thumma qal, sasa mtoto wa kike huyo ambaye mtume anamtetea hivi, leo hakuna adui wa sunna za mtume kama nani? Mwanamke. Yuko tayari kuivunja sunna kwa hali yoyote anapoambiwa hii ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ashakunja uso. Na mtume huyu ndiye anayepiga mpaka iwafa, anakutetea wewe mtoto wa kike. Ndio wenzetu waliposimama na dini hii kwa kuona kwamba ni dini inaowanusuru. Kuna bwana mmoja aliamka asubuhi, ameenda kuswali, akirudi mkewe yuko kitandani tu agaga. Vipi, takwenda kazini chai? Amwambia, ah, mume wangu naumwa. Waumwa nani? Ah, mwili mzima. Mimi naona labda ninapata masehebu, nisomee Qurani. Yule akaanza, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Yuko jikoni sasa. Hivi hakuna sura nyingine, Qurani nyingine ila hiyo tu. Ah, hiyo chapona basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake wa mwisho akaendelea kusema, ya ayyuhan nas inna abdan khayyarahu Allahu baina ad-dunya wa baina ma 'inda Allahi fakhtara ma 'inda Allah. Huyu mja wa Allah, mtumwa wa Allah, amemchagulisha baina ya dunia na yale mazuri yaliyoko kwake Allah, na mwenyewe kesha chegua yale yaliyoko kwa Allah tabarak wa taala. Abu Bakari akashindwa fidaka, akashindwa Abu Bakari ni Siddiq. Famfajara bil buka, akaanza kulia akisema, fidaka bi abaina, fidaka bi ummahatina, fidaka bi auladina, fidaka bi arwahina, fidaka bi amwalina ya Rasulullah. Tuko tayari. Yuwalia Abu Bakr maneno haya, ni kwamba mtume ni bora kuliko hata roho zao, kuliko wazazi wao, kuliko chochote, kama anavyosema Allah, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Mtume ni bora kwa waumini kuli. Apiga kelele Abu Bakr kama kumwambia mtume usiseme hivyo. Masahaba wengine wakaanza kumkaribia Abu Bakari kwamba unakatiza khutba ya mtume kumwambia asiseme hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawarudi masahaba zake, ya ayyuhan nas da'u Abu Bakari, mwacheni Abu Bakari. Fama minkum min ahadin, kwa sababu hakuna yoyote katika nyinyi, indana min fadlin illa kafa'nahu bihi illa Abu Bakr. Wote katika nini, hakuna mwenye fadhila kwa ajili ya dini hii zaidi ya Abu Bakr. Nyote mulinikanusha, lakini Abu Bakr alinisidikisha na akaniamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr amwambia usiseme hivyo ya Rasulullah, kwamba ushachegua kuondoka ulimwenguni. Mtume akasema, awakumullah hafidhakumullah nasarakumullah thabatakumullah. Allah awahifadhi, Allah awanusuru, Allah awape thabati. Yuwafa mtume, lakini anakusikitikia wewe ambaye unadharau sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unadharau dini yake, unadharau. Leo mpaka wale walobahatika kuisoma dini ya mtume, elimu ya Qur'an, sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema utampata mtu msomi wa dini asema, ah, sisi ndio hivyo bwana, hajiamini,
anasema yeye katika dunia. Sisi ndio wanyonge. Wanyonge na mtume akutangazia khairukum man ta'allama al-Qur'ana wala. Mtume aondoka duniani atuombea dua. Tutakikani tuinusuru dini kisampuli gani? Leo ukiangalia mambo yetu ya Kiislamu yote yako chini. Kwa nini? Kwa sababu ya kutothamini Uislamu wetu. Na alotuletea Uislamu mpaka anakufa anatukaririya kutuombea sisi dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake la mwisho ili ashukishwe kwenye mimba, abebwe kuregeshwa nyumbani na hapo kifo kinamfuata, asema ayuha nnas ikra'u minni salam kullu man tabi'ani min ummati ila yaumil qiyama. Enyi watu, nitoleeni salamu, amani kwa kila ambaye amenifuata mimi katika umati wangu. Ahimiza tumfuate, ittabi'u wala tabtadi. Muumini jitahidi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye bidii ya kuzusha katika dini ya Mtume, kwa sababu Mtume asema kila atakayenifuata salamu zangu zimfikie paka siku ya kiyama. Ndugu yangu muumini, wataka nini zuri zaidi ya kuipata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huu ndio wasia wa Mtume. Wasia huu ulipatikana katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, ndio mwezi anokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 12 imeafikiana ijmaa ya wanavioni kwamba ndio siku anokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaamua tukumbushane wasia huu ili kila mmoja ajaribu kuubeba, kwa sababu kuubeba wasia wa Mtume ni kuyatengeneza maisha yako katika dunia na akhira. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasule Fadina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.